jambo la kwanza ambalo linatoa mjibili ni mambo ya fitina. Unaonekana unatembea na nanok, ameenda kufungia mradi Turkana Central, nimeenda kama mjumbe wa Turkana Central, wanakimbiza ripoti pale, amekuwa ODM. Unakaa kwa baraza, mnahudhuria watu nao, wanapeleka mambo huko, amekuwa ODM. Jambo la pili ambalo limefanya mimi nikatoka Jubilee, madharau. Mimi nilichaguliwa zaidi ya wajumbe wote Turkana Central, ni Turkana County. Mimi ndio nilipata 15,600, nilikuwa namba 1, Governor alikuwa namba 2, wengine walifuata huko. Mimi nilikuwa nimechaguliwa the highest. Kwa hivyo mimi huwezi kunidharau kwa constituency ambayo nilichaguliwa na watu. Ile by election ya Kalokwen ilianguka kwa sababu mimi, ingawa nilisimama na huyo MCA wangu, alikuwa wangu, hawa jamaa walichukua nafasi ya kuongoza mkutano, hawa ndio wakakuwa machairman, mimi nakaa tu. Wananchi wakasema kama mmedharau Lepe, wacha tuwafundishe leso. Nandiroy was the best candidate, he was the best candidate. Lakini kwa sababu ya wale wa jamaa kuingia kwa constituency yangu bila ruhusa yangu, bila mwaliko yangu, wakatuangusha. Jambo la tatu, wanatembea na aspirants. Hawa wajumbe wanatembea na aspirants kwa constituency yangu wakisungusha, ati huyu ndio mjumbe wenu, nami niko kwa